Nyamira, Kisii na Nyanza, kwa sababu sasa mimi ndio nashikilia pande hii. Baba, najua kwamba mvua imenyesha, lakini tunashukuru kwa mbaraka ya Mungu. Nataka niseme mambo mawili peke yake. Baba, mimi kama gavana wako wa chama cha ODM ninashikilia eneo hili vizuri. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi sana. Mnataka niseme? Mimi ni mwanaume. Na nitakufa kiume katika chama changu cha ODM. Wiki tatu zilizopita, Baba, walituma magari sita ya kijeshi kwa ofisi zangu. Nikaambiwa kwamba Simba askari wameshika doria kwa ofisi yako. Tafadhali usije. Mimi nikauliza, mimi ndio nilijiuliza vizuri kwamba mimi ndio the king of this kingdom. Can I really run away from my kingdom? A king dies in his kingdom. And I decided to face the officers. Wananiambia eti wamekuja kupumzika kwa ofisi yangu saa 2 asubuhi. Wametoka all the way from Kisumu, magari sita, wamekuja kupumzika kwa ofisi yangu nje saa 2. Baba, intimidation which they want to cause, the mayhem I'm witnessing in Kisii is too big. Ile fujo naona Kisii ni nyingi. Polisi wamegeuka, wamechagua vijana kataa, wanaua vijana ambao walikuwa naitwa vijana wa mboga, ni wao. Boda boda ni wao. Sasa wamejinja kijana mmoja hapo town katikati eti kwa sababu amevalia jesi ya chama cha ODM. Wiki ile baada hao askari kuja town, wameshika kijana mmoja wa pikipiki, wameua yeye eti kwa sababu yuko ODM na ni mtu wa Simba. Huyo kijana hatujazika, yeye alikuwa anaishi hapo Nyamira, ni mtu wa Nyaribari Masaba. Mimi nataka niulize hii serikali, na nimewauliza, tulipiga kura ikaisha wakabeba wakatoroka naye, na tumesema kwamba ya, sawa yawe hivyo, lakini haja gani uue kijana eti kwa sababu yeye ayuko katika chama cha UDA? Askari wetu wa umma hapa, sijui vile kuko kule Kisii, wanatembezwa, hawana, ni kama hawana akili, kwa sababu wamewekwa uoga. Askari akikamata mwizi anapigwa transfer. Naomba tafadhali, wewe Koome,